mchezaji wa namna gani. Ndio. Lakini swali lako lingekuwa rahisi sana kama ule msimu wa kwanza kati ya Nito na kuwa MVP wa ligi yetu. Alafu pale angeondoka moja kwa moja ningekwambia msimu wa 21 22. Ningekwambia ngapi mpata kigo kubwa sana. Lakini kwa huu msimu ambao umemalizika, si kwamba alikuwa na performance mbaya, lakini haikuwa kwenye level ile ambayo alikuwa nayo ndani ya msimu wake wa kwanza na Young Africans. Sio msimu wake wa kwanza ulikuwa msimu bora sana. Huu msimu uliomalizika, imagine Yanick kwenye michezo miwili mikubwa ya Yanga ya mwisho, hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kilianza. Mechi ya finali ya Confederation ambayo ilipigwa Algeria, hakuanza ule mchezo, badala yake eneo la katikati alianza Mudathir pamoja na Ashua Boy. Ndio. Lakini mchezo wa finali pia kombe la shirikisho ambao ulichezwa Tanga, Yanick Bangala hakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kilianza, na kwenye kiungo alianza Ashua Boy pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna kudrop kiasi fulani kwa performance yake msimu ambao umemalizika. Ndio. Na kwangu mimi kitu ambacho nilikuwa naamini, hata kama Young Africans wangebaki na Yanick Bangala, wangelazimika kusajili mchezaji mwingine kwenye hilo eneo ili kuboost morali ya mchezaji. Najua Yanick kuna kipindi alikuwa ashaamini kwamba yeye ni mchezaji ambaye labda hawezi kupoteza nafasi yake ndani ya Yanga. Panga pangua. Yes. Kwa hiyo ni kama ilimpelekea kujisahau kiasi fulani, labda amechoka pia, kitu ambacho staki kiwa hivyo, kwa ajili tayari ameshaanda album na album mtataka wampatie Yanick yule ambaye aliitumikia Young Africans kwa msimu wake wa kwanza. Asante sana kwa maoni mazuri Binde pamoja na Nathan Fani. Lakini Dominic Salamba, yeye ni mchambuzi wa kandanda nchini Tanzania, anatoa maoni yake juu ya usajili huu wa Yanick Bangala. Dominic Salamba. Nafikiri wote tunafahamu kwamba unapomzungumzia Bangala unazungumzia mchezaji ambaye ana experience kubwa, mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu katika ligi mbalimbali huko Tanzania, lakini pia ameweza kufanikiwa kuwapatia mafanikio klabu ya Yanga. Unapozungumzia mafanikio ambayo ameweza kuyapata katika misimu miwili, huwezi ukaacha kuzungumzia kile ambacho aliweza kukitoa, na kubwa zaidi ni uwezo wake wa kuweza kutumia kwenye eneo zaidi ya eneo moja, kuwa na ubora ule ule ambao kimuhamisha kienda kwenye ukungo wa ulinzi, anakwenda kutoa the same service. Kubwa ni ile experience na uwezo mzuri wa kuweza kutumia kwenye mifumo mbalimbali ya walimu ambayo watakwenda kumtumia. Kwa hivyo binafsi nafikiri hata watakwenda kupata mtu ambaye atakwenda kuongezea kitu hasa katika mipango yao ya kutaka kwenda kuwania ubingwa katika msimu, na kwa uwepo wake manake tayari unaanza kuona wana kikosi ambacho kinaweza kwenda kutafuta ubingwa msimu unaokuja na kwenda kusumbua Simba na Yanga katika mashindano ambayo lengo lake unaliona kwa haraka haraka ukivuta taswira. Kiangalia kama ingekuwa ni Yanga ya Nabi katika system ya uchezaji, kwa maana ya walinzi wanne, viungo hilo kabaji, wachezaji shambuliaji na mchezaji mmoja, moja kwa moja lengo lake lazima lionekane, kwa sababu alikuwa ana uwezo mzuri wa kuweza kupaki na Aucho pengine na Mudathiri au na Ashua Boy, walikuwa wanacheza vizuri kwenye sehemu ya kuwa na walinzi wawili wa ulinzi kwenye timu. Alikuwa na mudu mzuri hiyo nafasi, au wakati mwingine alikuwa yuko yeye pamoja labda na Mamieto pamoja na Big. Lakini kama katika sistimu mpya tujafahamu Mwalimu Gamondi atakwenda kuingia na sistimu ipi na atakwenda kutumia nini na nani na nani, kwa bado inakuwa ni ngumu kuweza kuzungumzia kama katika Yanga hii ya leo mpya imekuwa ni mpya, kwa pengine anaweza kuingia na mifumo mpya ambayo itakwenda kufanya sisi tuweze kubadilika, pengine yeye kuwa sio kama kosa. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza, maana yake ameondoka mtu muhimu kwenye kosa Yanga, ameondoka mtu ambaye ni mwandamizi, mtu ambaye anajua kucheza na wakati, anajua kucheza kwenye pressure, lakini anaweza kufanya timu iweze kutulia, kwa sababu ni mzuri baina ya kushambulia na kushambuliwa pia.